Polisi mjini Kapsabet wanawasaka wezi walionaswa na kamera za CCTV wakiiba katika duka moja kwenye kituo cha biashara cha Chepterit huko Nandi. Wezi hao walionekana wakivunja mlango kwa kutumia chuma kabla ya kuingia ndani na kuondoka na pesa takribani milioni moja. Benjamin Kimboi amenaswa. Anasema kuwa wezi hao walionekana kwenye duka hilo mwendo wa saa moja jioni na huenda walikuwa wakifanya uchunguzi wa jinsi ya kupenya ndani ya duka hilo. Na tulipoendelea kuangalia CCTV tukaona walikuwa hapa chana jioni saa moja mpaka saa moja na nusu hivi. Mwenye anachunga aonekana hakukuja kazi usiku hiyo, kwa vile mpaka wasaya atapatikana pale yako. Tukipigia simu anasema ako Tindiret atapatikana mpaka saa hii.